Hayo ya siasa yakijiri, basi mkutano wa baraza la seneti la chuo kikuu cha Nairobi uliofaa kufanywa leo kufuatia kurejea ofisini kwa naibu chancellor Profesa Stephen Kiama kabla ya likizo yake kuisha haukuweza kuendelea. Duru zimetuambia kwamba baraza lilifaa kufanya kikao cha kuamua hatima yake ila mpango haukutumia. Na Kiama ambaye alirejea ofisini bila kutarajiwa alipewa ulinzi na polisi wenye mavazi ya kiraia na kutangaza kuwa angerejelea majukumu yake kama naibu chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi mwezi mmoja tu baada ya kuchukua likizo ya miezi sita. Na kwa mujibu wa duru zetu, kurejelea kwa Kiama kulikuwa kwa ghafla mno kwa kila mdau likiwemo baraza la chuo. Nyaraka za mahakama katika kesi mbili zilizowasilishwa na muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu WASU zinaonyesha kwamba mzozo unaohusiana na utawala katika chuo hicho cha umma. Na Kiama ameahidi kuomba muhula wa pili ila kuna uwezekano kwamba baraza la chuo halitaridhia ombi hilo. Na mtazamaji, tume ya maadili na kabiliana na ufisadi nchini EACC imepatia serikali za kaunti